Vicky na Wabia wa Joyce Meyer Ministries. Ningependa kuwatia moyo usiku wa leo, huna haja ya kuogopa. Huenda ukahisi woga, lakini huna haja ya kuogopa. Kuna tofauti kubwa kati ya kuhisi woga na kuogopa. Unaweza kuendelea kwenda mbele huku ukitetemeka kwa woga, na mdomo wako ukikauka na moyo wako ukipiga kwa kasi, na unaweza kusema tu, Mungu yuko pamoja nami, hata niacha wala hata nipungukia. Nitafanya kila kitu ninachohitaji kufanya, sitaogopa. Usiku wa leo ningependa kuwafundisha juu ya jinsi ya kukabiliana na woga na jinsi ya kupata uhuru. Naona ni ajabu vile woga unavyoiba watu na vile unavyoleta mateso katika maisha ya watu. Ninaamini kwamba woga ndio roho kuu anayotumia Shetani kujaribu kuwazuia watu wasiende mbele. Sina ujumbe wa kukuambia jinsi ya kutohisi woga, lakini naweza kukufundisha jinsi ya kukabiliana na woga na kuzuia woga isikudhibiti. Kadri unavyokabiliana nao, ndivyo Shetani naye hata kusumbua nao sana. Imani ndicho kitu cha pekee kinachoshinda woga. Tukiwa na imani, tunapokea kwa Mungu. Ikiwa tuna woga, tunapokea kutoka kwa adui. Uhuru kutokana na woga unamaanisha kwamba haturuhusu woga utudhibiti. Huenda ukahisi dalili za woga wa kimwili au kihisia, lakini tunaweza kukataa kufuata vitisho vyake vya kudunisha. Tunajifunza kumtii Mungu na kuamini kwamba yuko pamoja nasi wakati wote. Tunasonga mbele hata tunapokuwa na woga. Ujasiri unamaanisha kuendelea kwenda mbele wakati bado unahisi woga. Tunajifunza kutenda hivyo tukiwa waoga. Kuna ufunuo mkuu na uelewa ambao Mungu alinipa, yamkini yapata zaidi ya miaka 20 sasa iliyopita. Nilifikiria hivyo kadri nilivyohisi woga, nilikuwa muoga. Na niliendelea kutamani nisihisi woga. Na kisha nikajifunza kwamba woga wakati wote utajitokeza. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo Shetani hutumia kutuzuia kuendelea mbele. Hatutawahi kuishi kamwe bila kuhisi woga mara moja. Kadri tunavyouruhusu woga, ndivyo utakavyotudhibiti. Baadhi yenu mnaweza kuwa mnakumbwa na woga unawazuia kutembea katika maisha yenu. Woga wa ajabu mno, woga usio wa kawaida. Huenda unaogopa kwamba huenda ukaibika utakapomwambia mtu juu yake. Orodha ya woga ambao watu hupambana nao ni ndefu sana. Inaweza kujaza kurasa nyingi mno unapoanza kuchambua woga huo. Kadri unavyokabiliana na woga zaidi, ndivyo utakavyoweza kufanya vile unavyotaka kufanya na vile unavyohitaji kufanya na kile unacholazimika kufanya, haijalishi unahisi woga au la. Ndivyo udhaifu utazidi kuisha na kuisha katika maisha yako. Nataka uniamini usiku wa leo kwamba huwezi tu kuomba uoga ukuondokee. Lazima ukabiliane nao. Lazima ujifunze kutoogopa woga. Woga kwa Kiingereza inasemekana maana yake ni ushahidi wa uongo unaonekana kuwa wa kweli. Hukufanya ufikiria kwamba kuna kitu fulani kitatokea ambacho hata hakitatokea kamwe. Sasa ninaamini kwamba unaweza kuogopa mambo fulani katika maisha yako, lakini mengi ya mambo tunayoogopa kamwe huwa hayatimii, na hata yakitimia, ule uoga ambao tumeuruhusu ututese ni mbaya zaidi kuliko kile kitu kingalivyokuwa endapo kingetokea. Ningependa pia kuwatia moyo mwepukane na hofu, kwa sababu hofu ni jamaa wa karibu wa woga. Hofu tuelekeza moja kwa moja katika woga, na mara kwa mara tunasema, naogopa sana kwenda dukani, naogopa sana kuendesha gari kwenye msongamano wa magari. Baadhi yenu huenda mmefikiria hivi, naogopa kuendesha gari kwenda nyumbani kesho kongamano litakapoisha. Tayari unapanga kumwacha Ibilisi akuibie furaha ya yale uliyopokea hapa, kwa sababu tayari umepanga na kuweka mikakati kichwani mwako kwamba unaogopa kurudi nyumbani. Mungu hakukuleta hapa ili uogope kurudi nyumbani. Amekuleta hapa ili akuandae urudi nyumbani na mtazamo tofauti kushinda ule uliokuja nao. Anataka kuwapeleka nyumbani mkiwa wajasiri, mkiwa mmejaa imani, na si kuogopa yale mambo mliogopa wakati mnakuja hapa. Na usiku wa leo ningependa kuwafundisha juu ya aina 7 za woga. Yamkini nitachukua muda mwingi zaidi katika aina fulani ya woga kuliko aina nyingine. Baadhi ya woga huo mnajua vizuri, kwa hiyo itakuwa ni kwa kukumbusha tu.
Baadhi ya uoga utakuwa wa kipekee kidogo kwenu, mambo ambayo tuna mazoea ya kuyaogopa ambayo hata hujawahi kuyafikiria. Kwa hivyo ya kwanza ninayotaka kuzungumzia ni uoga wa matatizo, majaribu na mateso. Na ningependa kwanza kwa kusema kwamba hakuna haja ya kuyaogopa. Naweza kuahidi kwamba mtayapata. Siku moja msichana mmoja aliniambia, ni rafiki yangu, alikuwa na umri wa kama miaka 40 hivi na alipata mimba kwa mara ya kwanza na alikuwa anaogopa sana kuzaa. Na akasema, ninaogopa sana, naona itakuwa uchungu sana. Nikamwambia, ninaweza kusuluhisha hilo kwa ajili yako. Unaweza? Nikasema, huna haja ya kuogopa hilo, utasikia uchungu. Lakini mamilioni ya wanawake wamefanya hivyo na bado wako hai. Hatuwezi kuruhusu tuanze kuogopa kitu ambacho bila shaka kitatokea, kwa sababu tukikiogopa kitafanya uchungu uwe mkali zaidi. Unajijua vizuri mwenyewe hata wakati unaumwa mahali fulani mwilini. Kama nimewahi kumsikia daktari wangu wa mgongo akisema, wakati nilipoumia mgongo yapata mwaka 1.5 uliopita, na niliumia vibaya sana. Huu ulikuwa wakati nilipoanza kutumia kiti hiki, na tangu siku hiyo nimeamua kukipenda. Naona nimekuwa mtu mzima vya kutosha, ninaweza kufanya kile ninataka, na wakati mwingine ninataka kuketi chini. Kwa hivyo ni hivyo. Unapata ujasiri unapozeeka, mnajua hilo? Hujaribu kumpendeza mtu yote kamwe tena, hufanyi hivyo. Unajua una uhuru kabisa kuwa jinsi ulivyo na kufanya kile upendacho, unajua? Na ameniambia, unajua, jaribu kutojikaza na kuwa mwangalifu kupita kiasi, au shingo yako ikiumia, fanya hivi zaidi. Kwa hivyo kadri tunavyoogopa uchungu, ndivyo unavyozidi zaidi, na ndivyo ilivyo katika sehemu yoyote ya maisha. Huwa wanakuambia nini wakati unajifungua? Pumua, tulia, pumua, tulia. Na kwa hiyo nataka nitumie kanuni hiyo tu na kuwafundisha usiku wa leo kwamba chochote unachokiogopa, kule kukiogopa kutakifanya kiwe kibaya zaidi. Ikiwa unajua huna budi kupitia kitu hicho, basi haisaidii kukiogopa. Kile unachopaswa kusema ni, Mungu atanipa neema wakati ukifika, na naweza kufanya kile nahitaji kufanya kupitia Kristo anitiaye nguvu. Maisha si rahisi, sote tunajua hivyo. Lakini Mungu ametuandaa na nguvu za kiungu za Roho Mtakatifu kufanya mambo magumu huku tukiwa tunatabasamu na kufurahi mioyoni mwetu. Tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa vitu vigumu. Amen, mmenisikia? Tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa vitu vigumu. Si lazima kila kitu kiwe rahisi kwetu. Sisi si dhaifu, tumejazwa Roho Mtakatifu. Tuaskari. Tuna nguvu za Mungu katika maisha yetu kutuwezesha kufanya mambo makubwa. Dave amekuwa anaongelea mambo fulani asubuhi ya leo juu ya nchi yetu, na amezungumzia historia yake, na ametumia mfano mzuri sana wa jinsi unaposoma kitabu chenye historia sahihi ambacho kina mambo yote ambayo Mungu alitenda ndani yake, ni kama kitu cha kiungu. Ukisoma yale mambo Mungu alitenda katika siku za kwanza za nchi yetu, kwa sababu watu walikuwa wanalitegemea neno la Mungu. Sheria zetu msingi wake ulikuwa neno la Mungu, na kwa hivyo alikuwa anasema kwamba ukimtoa Mungu kwenye historia, na ndivyo ilivyotokea leo, vitabu vingi vya historia shuleni au madukani havina Mungu tena ndani yake, na kwa hivyo yote yaliyomo ni mambo ya kawaida tu. Na bila Mungu sisi ni wa kawaida tu, hatuwezi kutenda chochote kushinda mtu mwingine, lakini tuna yule mkuu. Tunaye mkuu, kwa hivyo tunaweza kuishi maisha yasiyokuwa ya kawaida na tunaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ningependa kuwatia moyo usiku wa leo, huna haja ya kuogopa. Huenda ukahisi woga, lakini huna haja ya kuogopa. Kuna tofauti kubwa kati ya kuhisi woga na kuogopa. Unaweza kuendelea kwenda mbele huku ukitetemeka kwa woga, na mdomo wako ukikauka na moyo wako ukipiga kwa kasi, na unaweza kusema tu, Mungu yuko pamoja nami, hata niacha wala hata nipungukia. Nitafanya kila kitu ninachohitaji kufanya, sitaogopa. Mwanadamu atanifanya nini? Je, kuna mtu yuko tayari kwa hayo katika maisha yake? Asanteni. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa matatizo. Si lazima uogope kwamba kutatokea matatizo, yatakuja tu.
Unasema hiyo haitii moyo kamwe. Ni kweli, nikiwadanganya nitakuwa sijawasaidia. Itakuwa upumbavu kwangu kusimama hapa na kuwaambia, mnajua, mkitumia imani unaweza kumweka ibilisi mbali nawe na hawezi kukuletea matatizo yote katika maisha yako. Huo ni upuzi. Nadhani watu hurudi nyuma kwa sababu ya mafundisho kama hayo. Wanaokoka, unajua sasa Yesu ataenda kusuluhisha kila kitu katika maisha yako. Basi huenda atafanya hivyo, lakini huenda ikamchukua muda mrefu kuliko unavyotaka wewe. Anataka tujifunze jinsi ya kufanya mambo magumu pamoja naye, si kuepuka kila kitu kigumu ndipo tuwe na furaha. Marko 4:35. Yesu aliingia kwenye mashua pamoja na wanafunzi wake na akasema, na tuvuke mpaka ng'ambo. Sasa Yesu anaposema na tuvuke mpaka ng'ambo, unaweza kuwa na uhakika kwamba utafika ng'ambo ya pili. Ni rahisi jinsi hiyo. Hebu na tuangalie kitu kingine kilichotokea. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile kama alivyokuwa katika mashua alimokuwa amekaa, na mashua zingine zilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo ya kiwango cha kimbunga. Mawimbi yakaipiga mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alisema na tuvuke mpaka ng'ambo, na kitu kilichofuata ilikuwa ni dhoruba. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri ya mashua, amelala juu ya mto. Amelala. Je, umewahi kuhisi kana kwamba Yesu amelala katika maisha yako? Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma na ikatulia tuli kana kwamba ilichoka kupiga. Mara moja kukawa shwari kuu, amani kamilifu. Sasa nataka kuwapa kidokezo kimoja kutoka kwenye kifungu hicho hapo. Yesu asingekuwa ameiambia dhoruba ikome endapo alikuwa amekasirika. Huwezi kujitangazia amani ikiwa huna amani. Na kile tunachofanya mara nyingi ni kwamba tunakumbwa na hali ya kuudhi na tunaiacha itukasirishe, na kule kukasirika kwetu kunaifanya ile hali ya kukasirisha kuwa mbaya zaidi. Kwa kweli tunayaweka pamoja yale matatizo na kuyafanya yawe mabaya zaidi. Lakini unapokuwa mtulivu, ibilisi hajui akufanye nini. Huwa inamfanya karibu apatwe na kichaa anapokurushia kila kitu kadri anavyojua, na wewe unaendelea kuwa mtulivu, unaenenda katika upendo na kuendelea kumsifu Mungu. Sasa ninawaambia jinsi ya kupiga vita vya kiroho kwa njia ya rahisi na bado kuendelea kufurahia maisha. Kisha kifungu cha 40, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani? Hamna imani thabiti tegemezi. Tafsiri nyingine zinasema kwamba aliwakemea kwa uoga wao. Tunapaswa kuhakikisha kwamba katika dhoruba tunabaki vile vile tulivyokuwa kabla dhoruba haijaja. Katika dhoruba tunahitaji kubaki vile vile tulivyokuwa kabla dhoruba haijaja. Nini maana ya kuwa zaidi ya mshindi? Ninaamini kweli inamaanisha kwamba tayari unajua una ushindi kabla hujakumbwa na hilo tatizo. Kwa hivyo unaposikia tatizo fulani, huna haja ya kuudhiwa na hilo. Unapaswa kusema tu, ninajua kwamba nitashinda, huenda nitayapitia haya, lakini Mungu atakuwa pamoja nami. Sipendi, sina moto sana na hilo, lakini naweza kulifanya. Naweza kufanya chochote ninachohitaji kufanya. Sitaruhusu liondoe furaha yangu, sitaruhusu liondoe amani yangu, sitaruhusu liharibu siku yangu. Nitafanya chochote ninachohitaji kufanya katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nina kifungu kidogo ninachotaka kiingie mioyoni mwenyu usiku wa leo nilichoandika kwenye daftari yangu. Na kinasema tu, kabiliana nalo, usiliogope. Kabiliana nalo, usiliogope. Wakorintho wa kwanza 16:9, Paulo alisema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mlango unapofunguliwa huja pamoja na upinzani. Nasema kiwango kipya humaanisha ibilisi mpya. Unaweza kuomba upandishwe cheo kazini, lakini naweza kukuambia ukifanyika msimamizi, bosi, inamaanisha kutakuwa na watu wengi zaidi ambao hawatakupenda. Na sijaribu kuwa na mtazamo chanya, yani ni ukweli mtupu. Unajua, unaweza kufikiria kila mtu ananipenda, lakini sivyo. Kwamba wewe unanipenda hakumaanishi kwamba kila mmoja ananipenda. Na ninavyofundisha watu wengi zaidi, ndivyo inanibidi kuvumilia mambo fulani.
Lazima ufanye uamuzi katika maisha kwamba utaangalia yale mambo chanya na mambo mazuri na kuacha watu wote ambao hawana la kufanya ila kulalamika waendelee kulalamika watakavyo, na hutawaruhusu wa kuudhi. La sivyo utapoteza mwelekeo wako na huwezi kufanya kile unachopaswa kufanya katika maisha. Sharti umjue Mungu, sharti ujue wewe nani katika yeye, sharti ujue kwamba anakupenda, ujue kwamba ana mpango wa kukukomboa. Kabla hujakumbwa na tatizo, tayari Mungu ameandaa ukombozi wako. Yaani tayari ameandaa ukombozi wako, na tunahitaji kujifunza jinsi ya kusema kile Biblia inasema, sihitaji kupigana katika vita hivi. Vita si vyangu, ni vya Mungu. Nitaendelea kuwa na amani na furaha, na akiniambia nifanye kitu nitakifanya, lakini nitaingia katika pumziko lake na kumsubiri yeye awafanye maadui zangu kuwa kiti cha kuwekea miguu yangu. Ninataka usiku wa leo mfanye uamuzi, hata ikiwa mna siku moja tu iliyosalia hapa duniani, mtafurahia. Usimruhusu ibilisi kukutesa kwa uoga. Uoga wa pili, uoga wa kutopata kile tunachokitaka. Nakwambia, ukianza kuambia watu kwamba mnapaswa kuona vile kundi la watu lilivyo. Nikianza kusema, tuseme unamwomba Mungu akufanyie kitu na si kitu anachotaka kufanya. Je, ukikosa kile unachotaka? Sijamsikia mtu yeyote akipiga makofi. Sijasikia hata mara moja mtu akipiga makofi. Ni kama huo sio ujumbe unaopendwa. Lakini ukweli ni kwamba ninaweza kuambia kwamba kila mmoja wenu hatapata kitu anachokitaka. Baadhi yenu mnaomba kwa njia isiyo sahihi. Baadhi yenu mnaomba mkiwa na nia mbaya. Baadhi yenu mnaomba vitu ambavyo vingewaletea shida na hamjui hilo. Si kila mtu atapata kila kitu anachokitaka, na ikiwa unampenda Mungu kweli na kumtegemea, unaweza kufurahi bado. Yaani, wakati mwingine kadri tunavyopenda kitu zaidi, ndivyo kinavyotutisha. Dalili zozote za kuonyesha kwamba huenda hatutakipata. Je, ikiwa sitaoa kuolewa? Basi naona ndio hutaolewa au kuoa. Na kuna tatizo hapo, lakini unajua huna haja kumwomba mtu yeyote ruhusa ya kutenda kile unachotaka kutenda. Hey, na napenda kuolewa, sidunishi kuolewa, lakini nasema tu, unajua, unaweza kuwa na furaha hata hivyo. Oh. Na je, ikiwa hivi au vile, sidhani kama naweza kuvumilia hiyo, na imezidi sana na siwezi tena kuvumilia kwa siku moja zaidi. Usiwe kawaida. Jamani, ongeza kutokuwa kawaida katika maisha yako na uamini kwamba unaweza kutenda kile unahitaji kutenda. Huna haja ya kuolewa au kuoa ndipo uwe na furaha ufurahi. Si lazima uwe na watoto ndipo uwe na furaha. Si lazima upandishwe cheo kazini ndipo uwe na furaha. Si lazima uwe bosi ndipo uwe na furaha. Furaha inakaa ndani yako. Jamani, nasema furaha inakaa ndani yako. Nasikitika sitapata kile ninachotaka. Unajua, usipoomba kama vile Yesu alivyoomba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Wakati wote utakuwa na woga katika maisha yako, woga wa kutopata kile unachotaka. Kusema kweli, naona tunaomba sana yale tunayotaka. Nafikiri tunahitaji kuomba hivi zaidi: Mungu, nataka kile unachotaka. Ninataka kile unachotaka Bwana. Nitafurahi katika wewe na unipe shauku ya moyo wangu iliyo sahihi. Ninaamini kwamba utanipa kile kilicho sawa. Sasa nikiona kitu waziwazi kwenye neno, ninaweza kukifuata kwa ujasiri na kuomba nikipate. Lakini ikiwa hakiko hapa ndani, ninaomba Mungu na kuomba hiki ni kitu ambacho nafikiri nakitaka, lakini kikiwa si kizuri, tafadhali usinipatie. Kwa sababu nimekuwa na mambo kadhaa katika maisha yangu ambayo hayakuwa mazuri, na kwa kweli huyataki. Jamani, wangapi miongoni mwenu mmewahi kudanganya na kujikuta mmejiingiza katika mambo ya mwili na kupata kitu ambacho hakikuwafaa? Na kisha baadaye mkasikitika sana. Mkasikitika sana. Mungu atakupatia kile kilicho kizuri kwako, na atakupatia wakati ufaao na kwa njia sahihi. Na tunahitaji kuamini hilo na si kuogopa kwamba hatutapata matamanio yetu. Kwa hiyo huna haja ya kukiogopa, unaweza kukabiliana nacho. Hutapata matamanio yako. Kila mtu aliyeketi hapa usiku wa leo hatapata kila kitu anachoona anakitaka. Unaona, niliwaambia kuna mtu anayepiga makofi.
Na hata niliwaonya mbeleni na bado hamkupiga makofi. Nikana kwamba kila mtu anakodoa macho tu na kusema kweli. Tunachekesha sana, tunachekesha sana. Oh, huu mwili lazima upate, lazima upate, lazima upate. Mungu wakati wote hatupatii kile tunachotaka, lakini wakati wote hutupatia kile ambacho mwishowe kitakuwa cha manufaa kwetu. Kitu kikiwa hakionekani sawa sasa hivi, hiyo haimaanishi mwishowe hakitakuwa na manufaa kwako. Nafikiri wakati mwingine tumezoea sana kupata kile tunachotaka. Kwa miaka mingi katika maisha yangu, singeweza kuwa na furaha ikiwa mambo hayakwenda vile nitakavyo. Mambo kwenda vile nitakavyo ilikuwa kama dawa ya kulevya kwangu. Yaani, kama mambo hayakwenda vile nitakavyo, ningeanza kujihurumia mara moja. Jamani, kuna mtu anaelewa ninachozungumzia? Kama singeweza kumtawala kila mtu na kumdhibiti, kila kitu ndani yangu kilienda. Na nilichoshwa sana na hali hiyo. Niliita hali hiyo Ukristo wa yoyo. Nilikuwa nadhibitiwa kabisa na hali zangu. Nadhibitiwa kabisa na hali zangu. Ikiwa ningepata nilichotaka ningefurahi, na ikiwa singekipata ningehuzunika. Na nilichoshwa na hali hiyo. Na ukichoka kabisa, unaweza kuibadilisha hiyo hali katika maisha yako. Na unaweza kusema, sitaishi hivyo tena. Nitamwachia Mungu asimamie hali zangu. Ninamwamini zaidi ya ninavyojiamini. Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Mwache Mungu awe Mungu katika maisha yako. Tunajiletea mateso wenyewe katika maisha yetu kwa kujaribu kupata kile tunachotaka. Lakini ikiwa tunataka kile Mungu anataka zaidi ya kutaka kile sisi tunachotaka, amani na furaha yetu itaongezeka sana. Kwa hivyo hebu niseme tena, hakuna haja ya kuogopa kwamba mambo hayataenda vile unavyotaka. Ukweli ni kwamba mambo hayatakuwa vile unavyotaka. Kwa hivyo jifunze kufurahia hali halisia. Ndiyo. Sasa mmeelewa. Barabara. Na sasa nataka niseme neno moja hususan kwenye nyinyi mnaotazama televisheni. Nyinyi pia hamtapata kile mnachotaka wakati wote. Msifikiri naongea na hawa tu hapa tu na nyinyi mmeachwa nje. Kwa hiyo acha kujidanganya ukijaribu kumfanya Mungu akupe kile unachotaka, na mjifunze kusema yale Yesu alisema, Baba, mapenzi yako yatimizwe na si yangu. Amen. Woga wa tatu. Woga wa mapungufu. Unaweza kushinda woga huo kwa haraka kwa sababu hatuna haja ya kuogopa. Wewe si mkamilifu, hutawahi kuwa mkamilifu. Hatutaweza kuwa wakamilifu wakati bado tuko hapa duniani na mili hii ya nyama. Ukamilifu hauko. Hakuna kanisa kamilifu, hakuna kazi kamilifu, hakuna mtu mkamilifu wa kumuoa au kuolewa naye, hakuna watoto wakamilifu. Mkamilifu bado atarudi na hayuko hapa bado. Kwa hiyo unaweza kuwa bila wasiwasi kwa kutokuwa mkamilifu. Tulifanya utafiti katika ofisi yetu na niliwauliza, nikasema ningependa kujua mambo yale ambayo watu wangependa sana kusikia nikiyafundisha. Kwa hiyo nikasema, nini baadhi ya mambo makuu ambayo mngependa kunisikia nikifundisha? Hii ilikuwa miaka michache iliyopita tulipofanya utafiti huu. Na ilikuwa ajabu sana, yani kulikuwa na mengi ya kuvutia, lakini jambo moja ambalo watu wengi walisema kushinda mengine lilikuwa, nataka kujua ikiwa nafanya vya kutosha. Na nikafikiri hiyo ni ajabu sana. Ikiwa ninaomba vya kutosha, ikiwa ninasoma maandiko vya kutosha, ikiwa ninafanya matendo mazuri vya kutosha, wakati gani huwa nafanya vya kutosha? Nasikitika sifanyi vya kutosha. Je, kuna mmoja wenu hapa ambaye kupitia hayo wakati wote unafikiri au na huu woga usioeleweka au unakaibilisi kadogo kana kukalema begani mwako? Utafanya nini? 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 Na inatufanya tutumbukie kwenye hali ya kazi za mwili. Unajua, unahitaji kuomba hadi umalize. Usiombe kulingana na saa.
Usimwache mtu aje kanisani kwenu, au usiangalie mtu kwenye TV anayekutolea ushuhuda wake wa jinsi anavyoomba kwa muda wa saa 5 kila asubuhi, kisha urudi nyumbani na kujaribu kufanya hivyo kwa sababu huyo mtu anafanya hivyo. Utachoka bure, utasumbuka, utakuwa mtu asiye na furaha. Nilijaribu hivyo mara moja. Nilitangazia familia yangu nitaanza kuomba kwa saa 4 kila siku. Siku moja kulikuja mwombezi kanisani kwetu, na we alikuwa na nguvu za Mungu kila mahali, na nikafikiria, atukuzwe Mungu, nataka niwe kama yeye. Tatizo pekee ni kwamba alikuwa na upako wa kufanya hivyo na mimi nilikuwa sina. Niliombea kila kitu kadri nilivyojua kukiombea mara 2 au 3, na kutazama saa yangu na kukuta ni dakika 5 ndo zilikuwa zimeisha. Bwana nihurumie. Sikuwa tayari kutoka chumbani, kwa hiyo nililala sakafuni nikapata lepe la usingizi. Mimi huita ka usingizi kama ombi. Unajua, unapoenda kuomba na ulale, hicho ndicho mimi huita ka usingizi kama ombi. Unajua, kisha naamka mara moja, Bwana nakupenda, asante Yesu. Ndio ninalala ka usingizi kama ombi wakati wote. Na kisha nikasikia mafundisho mengi juu ya, unajua, hamwezi kuomba pamoja nami hata kwa saa moja. Kwa hivyo basi kila mtu duniani alikuwa akijaribu kuomba kwa saa moja kwa siku, na nashangaa sana na yale mambo tunayobuni ambayo Mungu ametupa upako kufanya, na kisha tunamwambia mtu mwingine kila anachopaswa kufanya. Usiniulize ninaomba kwa muda mgani, hata sitakwambia, hata sijui tena siku hizi. Ninaomba sana katika siku nzima, sijali. Mimi sipimi vitu na kuhesabu vitu tena. Na nilifanya hivyo sana. Nilipata kitabu cha mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mzima, na ikawa ni lazima kusoma sura 6 kila siku ili uweze kuimaliza katika mwaka mmoja. Sura 2 katika Mithali, 2 katika Zaburi, 1 katika Agano la Kale na 1 katika Agano Jipya. Na sasa nimesahau taratibu ulikuwa vipi. Na nilifaulu kwa siku chache, na nikawa ninaweza kuweka tiki kwenye kalenda yangu. Tuna kalenda na tunaweza tiki. Mwili unapenda tiki. Yaani tunasisimuliwa na tiki. Na nilibandika kalenda yangu kwenye friji, na kwa kweli sababu ya kuibandika juu ya friji, nawaambia ukweli, sikujua mambo haya yote kwa sababu sikujua jinsi ya kuwa wazi kwangu mwenyewe, lakini nilibandika hapo ili kila mtu aone kile nilichokuwa nafanya. Na alimradi nilikuwa napata tiki zangu, ningepita karibu na hiyo friji na mwili wangu ungesisimka. Yaani, nini kingine kizuri kushinda kuomba kwa saa 4 kila siku na kusoma Biblia nzima kwa mwaka mmoja? Hiyo ilifanya kazi kwa muda mfupi. Nilipoanza kuwa nyuma, na nilikuwa nyuma na takriban sura 36. Kwa hiyo kalenda yangu ikawa na mapengo ya zile sehemu sikuweka tiki. Kwa hiyo nilipopita karibu na lile jikalenda lingenihukumu. Yaani ilinichukua miaka kuweza kuachana na hali hii, na hatimaye Mungu akasema, tafadhali acha kuhesabu kila kitu unachofanya. Daudi aliwahesabu watu ili ahisi vizuri, na akaleta laana kwenye kambi. Ninaweza kumshinda adui. Angalia watu wote nilionao. Kwa hiyo huna haja kuogopa kwamba hufanyi mambo vya kutosha. Hufanyi mambo vya kutosha. Na si hivyo tu, hutafanya vya kutosha. Yesu alifanya vya kutosha. Alifanya vya kutosha. Kwa hiyo tunatenda kile tunachoongozwa na Roho kufanya. Tunatenda kile tulichopakwa mafuta kutenda, na hatujilinganishi na watu wengine, kwa sababu Mungu huwapaka watu tofauti mafuta kwa njia tofauti. Jamani, wakati wangu na Mungu na wakati wangu wa maombi asubuhi ni kama kula chakula kifungua kinywa cha kiroho. Na sijui nitawaelezaje hili, lakini naweza kujua wakati nimeshiba. Wakati mwingine inanibidi nile kwa saa 2, wakati mwingine kwa dakika 30, wakati mwingine dakika 45, lakini naweza kujua wakati nimeshiba. Na ninapokuwa nimeshiba, nahisi nimetosheka, nahisi niko tayari kukabiliana na siku. Lakini siwezi kutoka nyumbani hadi nipate kifungua kinywa cha kiroho, kwa sababu najua bila yeye siwezi kufanya chochote.
Nina udhaifu, nahitaji nguvu zake. Si mkamilifu, kwa hivyo namhitaji mkamilifu afanye kazi ndani yangu wakati wote. Sina haja ya kuhesabu kila kitu ninachofanya. Kwa kweli naona huko ni kumkosea Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu unahisi vizuri juu yako ukifanya mengi, na unahisi vibaya usipofanya hivyo. Sasa sisemi kwamba kuna kosa lolote kuweka malengo. Unajua, ukitaka kuweka lengo la nitaomba kwa dakika 30 kila siku, hiyo ni sawa, lakini usiome katika mwili. Usikae hapo tu na kujaribu kubuni kitu fulani wakati umesema kila kitu unachohitaji. Yaani, ikiwa umesema kila kitu unachotaka kusema na unataka kuomba dakika 30, basi kaa hapo mbele za Mungu na useme tu, Mungu, niko hapa, mtu aliyeharibika zaidi ulimwenguni, nisaidie. Jamani, Mungu anapenda mawasiliano ya wazi, si maneno mengi ya kidini tena ya kipuzi. Yesu hakufa ili sote tuwe na dini, alikufa ili tuwe na uhusiano wa karibu sana wa kibinafsi na wa kirafiki naye. Uhusiano wa karibu. Maisha ni halisi, matatizo ni halisi. Mkaribisha Yesu katika maisha yako halisi, si tu maisha yako ya kanisani, bali maisha yako halisia. Haleluya! Kwa kiasi fulani napenda hii. Hebu na tuangalie Waefeso 2:8 na 9. Hili ni andiko tunalotumia kwa wokovu, lakini tunahitaji kulitumia katika kila sehemu ya maisha yetu. Kwa maana mmeokolewa, mmekombolewa kutokana na hukumu na kufanywa warithi wa wokovu wa Kristo kwa neema, kibali cha Mungu msichostahili, kwa njia ya imani yenu, ambayo hiyo neema ya wokovu haikutokana na nafsi zenu, si kutokana na matendo yenu wala bidii zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, kutimiza matakwa ya sheria, mtu awaye yote asije akajisifu. Si matokeo ya kile mtu anaweza kutenda, ili mtu asijivune katika hiyo au kujipa utukufu. Na tunahitaji kuishi namna hiyo. Woga wa 5, woga wa kutumiwa vibaya. Bado ninakabiliana na hali hiyo kidogo. Mungu anatuambia tuwe wanyenyekevu na wapole, lakini mara nyingi tunaogopa tukiwa na mtazamo huo watu watatukalia kabisa. Tunaogopa kwamba huenda watatutumia vibaya. Petro wa kwanza 5:6 inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Upole si udhaifu, lakini ni nguvu zinazodhibitiwa. Wakati wote nilikuwa na mtazamo wa, hutaongea na mimi namna hiyo, hutanitendea hivyo. Sikujua jinsi ya kumngojea Mungu awe mtetezi wangu. Nilitaka kuhakikisha ninajipigania mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nimenyanyaswa katika maisha yangu, na hivyo nikajiahidi kwamba hakuna mtu atakayeniambia cha kufanya tena. Unajua, unapoweka nadhiri za ndani namna hiyo, wakati mwingine unakuwa na wakati mgumu katika kuhusiana na watu. Lazima uwe mwangalifu na fikira za aina hii. Naogopa kuamini watu. Huwezi kumwamini mtu yeyote. Hiyo si kweli kabisa. Lakini nitawaambia hivi, hamna haja ya kuogopa watu wanaojaribu kuwatumia vibaya. Wengine watafanya hivyo. Huna haja ya kuogopa hivyo kamwe. Mtu atajaribu siku moja, lakini Mungu ndiye mtetezi na atakabiliana na wale wanaojaribu kukutumia vibaya. Mungu atayashughulikia. Huwezi kujitenga na kukataa kuhusiana na mtu yeyote kwa sababu utaumizwa. Upendo unaumiza. Huwezi kupenda na usihisi uchungu. Ikiwa utakuwa wazi kupendwa, utapata uchungu kiasi, lakini wewe pia utawatia wengine uchungu. Mpo? Asanteni kwa kunitia moyo. Timotheo wa pili 4:14. Ningependa mtoe mambo mengine kwa Mungu usiku wa leo. Peni Mungu tu. Paulo alisema, Iskanda mfuashaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa kulingana na matendo. Napenda mtazamo huo. Huyu jamaa alinitumia vibaya sana na kunitendea vibaya. Unajua, Mungu aliongea na mume wangu miaka kadhaa iliyopita na akasema kitu ambacho kilitusaidia katika hali nyingi katika maisha yetu. Alisema, hakuna mtu anayeweza kukuibia ikiwa unaniamini. Kwa sababu chochote anachochukua kutoka kwako, ikiwa wewe ni mtu mwaminifu,
chochote anachokichukua kutoka kwako, ikiwa inabidi nikutumia kupitia watu 1,000, nitakichukua kutoka kwao kukurudishia. Na kwa hiyo mimi na Deva tukasiriki tena. Unajua, tukiwa na ukarabati fulani unaopaswa kutekelezwa na fundi akosee kurekebisha na asirudi kurekebisha, yaani tunafanya kadri tuwezavyo kumwambia fundi arudi na awajibike kurekebisha, lakini ikiwa hatafanya hivyo, tunasema tu tusikasirike na tumpe Mungu. Hawezi kutuibia. Mungu, tunaamini kwamba utaturudishia. Ningependa kuwatia moyo mwanze kufanya hivyo. Watu hawawezi kuwaibia ikiwa hamtakuwa na mtazamo huo. Mnaweza kusema tu, Mungu hawawezi kuniibia kwa sababu utakichukua kutoka kwao na kunirudishia kwa njia moja au nyingine. Wewe ndiye unaisimamia haki yangu, utanilipa. La sivyo utakuwa unakasirika wakati wote kwa sababu watu hawakutendei vizuri. Watu duniani hawatatutendea mazuri wakati wote, hususan si kama ulimwengu ulivyo sasa. Kuna watu wengi huko nje ambao hawatimizi yale wanayosema. Ni wengi kushinda wale wanaotimiza, na ni vigumu na ni changamoto. Na nimewaona watu ambao sikudhani wangetenda mambo fulani wakitenda mambo ambayo yalinifanya nikafikiria. Na kitu cha kwanza kinachokuja akilini mwako na akilini mwangu ni huwezi kumwamini mtu yeyote, ni hivyo, sitamwamini mtu yeyote tena. Na kitu cha pili ninachoona ni makosa. Sitatenda hivyo kwa sababu si vizuri kuwaona watu wengine hivyo. Wapo watu wazuri, kuna watu wazuri sana wa ajabu ambao hutimiza wanayosema na unaweza kuwaamini. Usimruhusu Ibilisi akakudanganya na kukuogofya kwamba kila mtu atakutumia vibaya. Woga wa 6. Woga wa kuhusika. Unajua, kuhusika na watu mara kwa mara ni jambo la kuvunja moyo na la matatizo mengi. Kuhusika na watu ni kazi. Inamaanisha kushughulikia masuala yanayojitokeza kutokana na tofauti zetu na mafungufu yetu, na wakati mwingine inakuwa ni kazi nyingi sana, tunahisi bora tuyaache hivyo. Asante, nitafanya hivyo mwenyewe. Inamaanisha kuzozana, na wengi wetu hatungependa kufanya hivyo. Hatupendi kukabiliana na masuala fulani. Hatupendi kuwapa majukumu watu wengine. Kwa hivyo tunajifanyisha kazi kama punde na tunachoka sana, na mwisho tunanung'unika na tunalalamika kwa sababu kile tunachofanya ni kufanya kazi wakati wote. Na hatumkabidhi mtu yoyote majukumu kwa sababu hatutaki kuvumilia udhaifu wake. Huenda watafanya kama tungalivyofanya wenyewe, kwa sababu kwanza sisi ndio tunaweza kufanya chochote kwa njia sahihi peke yake. Hebu niwaambie kitu. Miaka kama 6 iliyopita nilikuwa karibu kufa kwa kazi zote nilizokuwa nimefanya, nikijaribu kujenga huduma hii na kufanya kile nilichohisi kana kwamba Mungu alikuwa ananiita nifanye. Na ilikuwa rahisi katika miaka ya mwanzoni, lakini kuna mahali tunapofikia ambapo tunahisi tumechoka sana. Na nilianza kuhisi kwamba siwezi kufanya kazi hii tena. Yaani kile nilichokuwa nimefanya ni kazi, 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 kazi. Yaani nimeandika vitabu 90. Sikufanya hivyo nikiwa likizoni. Amen. Na sijuti. Ninataka kuacha kumbukumbu katika mwili wa Kristo ya vitabu 100. Hilo ndilo lengo langu. Nataka kuacha nyuma hivyo vitabu. Nataka watu wao wanasoma vitabu vyangu miaka mingi baada ya Yesu kuniita nyumbani. Kwa sababu baadhi ya vitabu vilivyobadilisha maisha yangu kabisa, vingi ya hivyo ni vile vilivyoandika katika karne ya 16 na 17. Kwa hiyo neno limeandikwa kwenye karatasi, liko hapo milele. Bila shaka unaweza kuona kutokana na ukubwa wa huduma hii na kiasi cha kazi zile ambazo Mungu anaturuhusu kufanya kwamba imetokana na kazi nyingi sana. Na nakumbuka miaka michache iliyopita nilimwambia mume wangu, nikasema, unajua nini? Sitafanya kazi kwa bidii namna hii tena. Siwezi kufanya hivyo tena. Ikibidi tuipunguze huduma ili iwe ndogo, sitafanya hivyo. Basi, karibu wakati huo huo, mtoto wetu wa kiume wa mwisho ambaye sasa na miaka 31, kwa hiyo wakati huo alikuwa na miaka 25,
alirudi kufanya kazi nasi. Alikuwa ametufanyia kazi kwa muda, kisha akawa anafanya kazi nyingine, na kisha akarudi kutufanyia kazi, na nikaanza kutambua kwamba Mungu alimweka hapo ashikilie majukumu mengi ambayo nilikuwa nayashikilia. Mtoto wetu mkubwa wa kiume tayari alikuwa anatufanyia kazi na alikuwa anasimamia shughuli za umishonari duniani, lakini nyingi ya kazi nilizokuwa nashughulikia zilihusu TV na radio, na si kwamba tu nilifanya kazi hizi zote, lakini nilihusika katika shughuli hizo zote. Na kwa hiyo hatimaye nilijua ikiwa niweze kupumzika au kuwa na furaha au amani yoyote, basi singeweza kufanya kazi hizo tena, singeweza kufanya kazi hizo tena. Na nina hakika baadhi yenu mmekuwa mkisema hivyo, siwezi kufanya kazi hizo zote tena. Kuna mtu amekuwa akisema hivyo, siwezi kufanya kazi hizo tena. Nilibadilisha, mimi na Dave hatuhusiki katika kazi za kuendesha ofisi tena, yani tunajua kinachoendelea, tunahusika inapotulazimu, tunafahamu mambo yote yanayoendelea, lakini sasa ninajitoa kwa kile nilichoitwa na Mungu. Ninaweza kufanya mambo mengi mengine, lakini sijaitwa kufanya mambo hayo. Kule kwamba unaweza kufanya kitu hakumaanishi unapaswa kukifanya, au kwa kuwa ulikifanya kwa miaka kadhaa hakumaanishi unapaswa kuendelea kukifanya bado. Kuna majira katika maisha yetu na tunapaswa kuwapokeza kazi watu wa kizazi kinachofuata. Basi kila kitu anachofanya sicho kile ambacho ningefanya. Ninaona cover kwenye baadhi ya album za CD zetu wakati mwingine na nawaza, hii siipendi. Lakini unajua nini? Si muhimu kwangu kuifanya mimi tena hiyo kazi. Na kuna mambo kama haya ambayo hutokea, unajua, hapa na pale. Kusema wazi, sitili maanani sana tena, kwa sababu matokeo ya mwisho huwa mazuri sana. Baraka za Mungu, huduma inakuwa, watu wanasaidika, na si lazima nipende kila kitu, na si lazima mpende kila kitu. Tulikuwa kwenye mkutano wa bodi na nilikuwa bado nasumbuka kuachilia baadhi ya kazi hizi. Unajua, wakati mwingi lazima tuwe na mtu wa kufanya hiyo kazi, lakini bado tunataka kuambia kila kitu cha kufanya. Huwezi kuwapa watu wajibu ikiwa hutawapa mamlaka. Na mara tu unapowapa mamlaka, basi hiyo inamaanisha ukae kando na ujitenge na kazi fulani. Usijaribu kujiua kwa kutaka kufanya kila kitu. Na kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia rangi za jarida letu, na walitaka kutumia rangi nilizokuwa sizipendi. Nikasema hizo rangi sizipendi. Na mwanangu akasema watu wengine wanapenda. Nikasema sizipendi. Akasema, samahani, sikujua umeitwa na Mungu kujihudumia mwenyewe. Wow! Kwa sababu nilisema ikiwa sizipendi basi halitapishwa. Samahani, sikujua umeitwa na Mungu jihudumie mwenyewe. Unajua nini? Nilihitaji hivyo. Na yeye pekee ndiye ambaye angeweza kusema hivyo na sifanywe kitu. Na alikuwa amesema ukweli kabisa. Ilikuwa si lazima nipende kila kitu. Kila mtu si kama wewe. Si kila mtu atafanya kila kitu kama vile unavyofanya wewe, lakini unaweza kukasirika sana au unaweza kusaidiwa na wengine. Hebu na tuangalie Kutoka 18 kidogo. Nataka kuonyesha kitu. Hii itawafanya mwelewe ninachosema. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendealo hao watu? Kwani wewe huketi hapo peke yako? Haingekuwa tofauti kama nikiwatazama na kusema, mbona unafanya kila kitu peke yako? Na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni. Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi. Wapate kumuuliza Mungu, kwa nini? Hakika kila mtu anataka nifanye kila kitu. Kila mtu anataka ongea nami kwenye simu. Kila mtu anataka nifanye hivi. Kila mtu anataka kufanya kile. Ni kama siwezi na sitafanya hivyo. Na kila mtu katika familia yako, marafiki zako wote, watu wanaokutegemea, wanaweza kuwa wamezoea wewe ndio ufanye kila kitu na waseme tu, unajua nataka wewe ufanye, hakuna anayefanya kama wewe unavyofanya. Sasa tazama, mwangalie Musa. Wakiwa na neno hunijia. Nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajulisha amri za Mungu na sheria zake.
Unajua, mara nyingi tuko hivyo. Kila mtu nijilia. Nahisi vizuri wakati kila mtu anaponijia. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Sasa hebu tuangalie kitu kinachofuata. Kwa kweli utajidhoofisha mwenyewe na hawa watu walio pamoja nawe pia. Na haya ndiyo yanayotokea. Naamini kwamba Mungu mwambatanisha kila mtu na watu wanaohitaji ili wamsaidie kutekeleza kile walichoitiwa na Mungu. Sasa naamini hilo. Na naweza kuambia yote yanayoendelea katika huduma yetu, yaani kuambia ule ukweli, mbali na kuhubiri na kuandika na kufundisha na kuomba, nashughulikia hiyo kwa kiasi kidogo tu, kwa sababu Mungu alinitumia watu ambao wangeweza kufanya ile sehemu ambayo singeweza kufanya, lakini sharti waruhusu kufanya. Na hata katika familia, Mungu hukupa kile unachohitaji wakati ukiwa katika familia hiyo. Baadhi yenu nyinyi wanawake mwendesha kila kitu, na unaweza kumgawia mumeo kazi ya kusaidie, lakini ukifanya hivyo sharti umpe mamlaka pia. Na inabidi nifanye kazi zote hapa. Naam, hatuna muda wa hayo yote, ama tunayo? Wangapi miongoni mnafurahi kwamba sina muda wa kwenda hapo? Unajua, tunataka waume zetu wawe viongozi wa kiroho wa nyumba zetu. Basi wakianza kuwa viongozi na wakitaka kushikilia mamlaka, rudi kwenye kochi lako na ukae kitako uangalie TV zaidi. Nilidhani nataka ulipie mahitaji yetu, lakini sasa unaniambia naweza kununua hiki na wala sio kile. Wacha nichukue mamlaka yangu, asante. Kweli hii yafurahisha usiku wa leo, siwezi kuivumilia. Amen. Una watoto ambao wanaweza kufanya vitu fulani, lakini huenda hawatafanya kama wewe. Ndiyo. Mkwe Musa alisema jambo la busara, utajidhoofisha mwenyewe na hawa watu walio pamoja nawe pia. Unajua nini hutokea kwa watu wakati Mungu anapomweka mtu, tuseme kanisani au katika shirika fulani, awe na kipawa katika mambo fulani na hakuna anayemtumia? Wanajawa na uchungu na wanakosa furaha na wanaanza kunungunika na kulalamika na kuona makosa katika kila kitu, kwa sababu Mungu hakutumba tukae bila kufanya kitu. Hakuna kitu kibaya kama kukaa chini na kumtazama mtu akijaribu kufanya kitu ambacho hakijui vizuri kama wewe, lakini hata kuruhusu ukifanye kwa kuogopa wende ukawaibia mawazo yao na kuyafanya yako, au ukafanya kitu sawasawa na vile angalivyokifanya. Huna haja ya kuogopa kuumizwa. Ikiwa utahusika, utaumizwa. Hamkupenda hayo vile, lakini utashinda na utakuwa na utajifunza na utapona na utapata msaada.